Yesu.
kueleseke. Hivi nani mwingine ambaye anajua hesabu ya nywele ya vichwa vyetu kama sio wewe Bwana? Atoke wapi mwingine ambaye amechora majina yetu kwa viganja vya mikono yake kama sio wewe Bwana? Nani ambaye anatenda miujiza, ambaye alitembea juu ya maji, yule ambaye alitengeneza njia katikati ya bahari kama sio wewe Bwana? Bahari kawa nchi kavu. Wewe ni Mungu mkuu sana kupita mawazo yetu, kupita jinsi ambavyo tunakuita, kupita jinsi ambavyo tunakuchukulia. Unasema ya kwamba mawazo yako sio kama yetu sisi wanadamu, na njia zako sio kama zetu. Ni wewe tu Bwana ambaye unachukua vilivyo kataliwa unavitumia ili kuaibisha vyenye nguvu. Wewe tu Bwana ambaye unachukua vilivyo vinyonge unavitwika nguvu na unavitumia kwa utukufu wako. Kweli wewe Bwana ni mkuu sana, hatuwezi tukakusimulia vya kutosha. Wana